wangu mtarajiwa mpenzi. Bebe bebe. Unasikia? Eh? Na mzimu changameme. Unasikia? Hizi ni ngogani. Ni nchemu vyo. Kawaida tu ni zile za kulala nazo, kukimbia chawa kitandani, unajua majichi. Unalita chawa sasa. Sio chawa mke wangu mpenzi. Unaleta. Unajua hii ni kama vile gown naweza kupatia, unaenda nayo shuleni, eh? Ya blue. Blue, sio. Yani unasema ni kiungo ite pepo punda vile. Unajua pepo punda. Yani kama mtu anaweka kijiti. Ubongo wake sio chale mmo. Afu unakuja bila taarifa. Asa, taarifa ndui. Aha, wenge jamada. Taarifa shile mshi mshi, mani tobe amali, nije kuweka mali mapeni. Yae, ninapo kuwana mpenzi. Najisikia moyo wangu unadunda dunda, unaona? Taiki. Tumeshele wana, kila yetu, tomaliza, so, yani kabisa unaweza nisumute na mimi, ya? Nenda Marekani, nini? Oru mwana mupotiza keba atyo. Aika ukyo lala toa kwa atao. Umuseno isu mwana inkwa. Behebi ya. Amungu nubata ukini ini. Sao kwa yo nakuja kuweka mali. Sikia ngangu na mwere ine bile. Ashiru ubitu. Hey isa utyola. Ndoba bakule. Abane. Kuya kwanza uku. Wale wa membete kuma. Yes, wachere nyole malaya. Kue kwanza huku dogo. Ule ndogo langu. Unajua aje mke wangu. Sawa. Mie pada weka mali tu. Sini agalia hivu nani. Mungu mwini na baso kia mambu baja wajabu. Bacho baso labu ngori gori oo. Binge. Toka kule na wewe. Nuso uvela frango meka. Nana usha blag. Ole moja mbili tatu anu ya uduma. Ale. Kia na wewe. Angaba kia ya ea anu. Na weka kiti pala. Ki. Iso kio unobi ino. Bile wana. Umwambia kama mimi ni nani huyu? Bwana wewe baby. Ungoje gopa sawa chete tu vio wewe. Je? Bwana wewe ngama yine ni yale yeni. Anabo. Owacho salemo. Nasikia anu amu kuchini ndugu. Aisa yenu changa bino ali achutuma, yenu changa bino, yenu changa sule misoti. Adogo. Umblage na. Umungu ba amu kuchini ndogo. Umblage na ne. Ye. Aske ukeleni. Ye. Washungwa kanimi sawa. Na vile mai mai ni Kongo. Ube mai mai, ube veni, lakini wasena nkani. Ni mwela vini. Na wako mai mai wasena olo chada, ino ikianga vini. Ni kiwanto wasona manga. Onalia, yani. Apeche. He, babako vile. Babako shichore hile anu. Kwa na adabu. Adabu. Etani uwele. Kama hile ewe mwa ini na shesola. Kama vile bukoro na shimuwea. Umunga sasa mwele ini. Kama hile ina shitumia kia. Omona zarao ni nasoke. Inawe shimiyatu na sebele mwale batu. Biyo wata ya Egypte te wangu mochu ina singile anu wana mbakale sherehe. Ye. Omona sasa. Lakini baka anu wiki angomu ondicho blagena. Ele Egypte kitenge. Sana uwele vino. Mbakalobo mwimone te wangu uvole muuni mangi mbetu. Na so olo chaso. Ye. Na olo chaso mwepo. Saka! Betoka pale we! Sa. Imo uwele vino. Inuila ni mboka. Lovito kone mtu. Ula anama nilu pango. Lovito kone mtu. Ula anama nilu pango. Asa meben. Asa meben. Lola, eto ni uwele. Ye. Ula anama nilu pango. Ye. Uungo. Washungwa kane story. Madele vino, nishimabwela wabe mwana ni mchoko ndewe. No, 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 no. Kwa anu. Ovii, oviona kondua ni mwana uwe. Unawazi kondua ni mwana uwe. Mwambie kwa anu. Unawazi kondua ni mwana ni mtocha uwe. Binicho ita. Unawazi kondua ni mwana uwe. Bwela vini cho ita. Unawala bebe. Kila gano mchumba. Baby. Ai, ai, ai. Baby, baby. Ai, ai, ai. Saa kae, ozimo chui kwa ni mbebi yanu. Iyo wemi penzi yonu mchumba. Ale wane. Aa, umbebe numu mwotani ene sukumanga. Ale wane. Baibi wa mchui bibi na anoto, nani, tuane tuwa na chane mbochi. Male bende. Tuna manyayi ine kabisa. Yee, saa kao. Kwa jipe abuwa u. Yee. Kwa chane wiki angobi ya hapi hao. Kwa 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 kande ile lo. Yee, lo, ayawa mwoti ye. Wee, wee. Wee, wee, wee. Soja mwajipa ile. Owe, o manyambo. Apo usubu wewe mtu TV. Lake na che? Pikine. Pikine. Amte. Ha? Pikine. Amte. Pikine. Amte. Amte. Eh? Amte. Yo kutora kukwe. Omobi angete la soche. We! Nita kutoa ko ho! Nita kutoa ko ho! Mza pito! Amte. Wala ze ala. Mwache wa bangu wewe. Ile la okru. Ile ilo ala. Pito kukwela. Amte. O kate ya kongore mita. Omobi mungete soche. Ni. Mwache babu.
Andazi. Andazi. Bwana Yesu. Unasikia? Nitakutandika na kosi. Mimi fuyo ujereni. Unasikia? Unaimiza kutandika na kosi. Sasa hivi. Ungemai mayo. Unanifahamu mimi. Minaitwa Ngwendo Ngwendo Lilo. Mimi ni Ngwendo Ngwendo Lilo. Niletea suche. Niletea suche. Niletea suche. Meza, tule kuya. Ula. Mwache basi. Anatania na jirani yangu mimi. Ole, tumia ndazi. Unwale mai mai unduwa ingi. Kwa mbama goti. Kuli, ale, chuchuma. Chuchuma. Kwa ma, wait. Ale, watu, watu lia. Sorry. Simama. Simama. Basi. Yani unatania jirani yangu mimi. Yani ni kusikia kelele kelele hapa kwangu. Yani unatema. Ale meza. Lamba, lamba. Lamba. Lamba, lamba. Tulia. Meza. Lamba mpanga. Busu mpanga. Busu tena. Kwenye matai. Yani unasumbua majirani hapa. Mpaka wapate usingizi. Ale twende. Basi. Mungu, don't have a shot of